na mafanikio hata kwa kweli nimeyaona ni makubwa. Imeweza kunipeleka mpaka nikasomesha watoto wangu. Kwa sasa hivi kwa kweli kilimo cha hichi ninachokitumia ni chepesi zaidi, maana natumia kilimo cha teknolojia na unalima sehemu ndogo lakini unapata manufaa makubwa. Taka kushirikiana na SIDA imenifundisha yani kwamba kwanza nitumie mbegu bora, madawa ambayo ni mazuri, na pia imenisaidia mpaka hata upande wa masoko. Maana taa imenipitia, yani imenifundisha hata kutumia, yani kupata madalali kwa kupitia upande wa simu, kujua kwamba soko linaendaje leo na dalali ni nani ambaye anaweza kunisaidia kufanya biashara naye. Hiyo yote ni taa imenisaidia.